Mambo vipi mwana ZTV online? Asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Siku ya jana msanii star na CEO wa WCB Wasafi hapa namzungumzia Diamond Platinum aliposti teaser, yani video ambayo imetengenezwa ikimuonesha yeye na wasanii wengine na viongozi na watu wa karibu wa Wasafi wakimwaga sifa kwa msanii ambaye atatangazwa rasmi siku ya tarehe 16 Novemba 2023. Diamond Platinum kwenye video hiyo ametangaza rasmi kuwa Alhamisi hii Novemba 16, 2023 atamtambulisha mkali mwingine mpya ambaye amemwaga wino kwenye lebo ya WCB Wasafi. Diamond na uongozi wa Wasafi wamesema wanatamani watu waone kwa kiasi gani nchi hii imejaliwa vipaji, ambapo kwa pamoja wamemwaga sifa kwa msanii huyo mpya kwa jinsi alivyo mkali wa kuandika, kuimba na muonekano bomba wa kisanii. Diamond baada ya kuposti video hiyo ameandika hivi: kakaida ya chama la wana, Alhamisi hii tunamleta komando mwingine kukiwakilisha mtaani. Location the Superdome Masaki. Kwa jinsi walivyomuelezea msanii huyu mpya anayekuja, ni zaidi kuwa ni Dogo ambaye ana kipaji cha kuimba, uwezo wa kuandika, na ni wakati wake sahihi wa kuonesha uwezo wake kwa Tanzania na duniani kwa ujumla. Sasa watu wengi wamekuwa wakisema huenda ni Dogo Founder TZ ndiye amepata nafasi hii kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuandika na kuimba, na pia kutumia vifaa vya muziki kama kinanda na gitaa. Lakini pia wengine wamemtabilia msanii Ivra, na kusema msanii Ivra, najua jina hili ni geni machoni pako, lakini hapa Tanzania tuna msanii anaitwa Ivra ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu. Sasa uenda alivyokuwa kimya alikuwa akiandaliwa kwa ajili ya kutambulishwa Wasafi. Sisi kama ZTV online tumekuwa tukikuletea taarifa zote za kiburudani, sasa taarifa hizi za ujio wa msanii mpya wa WCB Wasafi. Sita kufanya usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali. Yatakiwa kucomment pamoja na kushare video zetu mbalimbali ili ziwafikie watu wanaopenda burudani kama wewe.